akiwa na kibarua ngumu ya kungangana na madeni. Alikuta madeni ya 9.6 trillion. Akakuta Kenya karibu ipigiwe kengele. Na rais kwa kuweka bidii amengangana, tumeanza kulipa madeni. Na amepanga kazi kwa hiyo mwaka moja, ndio sasa amerudi kwa kiwanja kuanza kupanga kazi na kazi inaendelea. Hii watu ya Azimio wanapiga kelele huko. They have no agenda. Hakuna kazi wamepanga anywhere. Hawana alternative plan. Wewe rais wetu kaa focus, usukume kazi ya Kenya. Na nyinyi watu wa Meru tuunge rais mkono.